Kericho, Olegago, Mr. Galit, the Wakountain, Wakericho, Gagarko, Richel, or Mayuegi, Totipum, again, Nampi, Tiptum, Chamat Kileko, in your called Mayuegi, Mayanata, in Watu Tigger, Netan Kogorako, Gogimut, Kegger, a pig, and then Kori going to Keldo and Kerichigan, and Chemist, in Operation Nogimut, Kisuldain, Oleko, Sipke, Ak, Ruby Water, County, and then Commissioner, in Comasta, Nova Belgut, and Notan Michael Olotua, Ko Kamago, Lego, Isuldain Operation, and Notakasakabi, Kegger, Agitogger in Dam, Kenampi, Totagacho, the Stago. Tingay agachavit aldait agayaptata mayuek jamayonatin in county nebo Kericho kora kongolole anan kamuch kongalal olotua in komosta nebo gaptibiswit ole kamwa gole kogonai obisai gapkalet in county inotan po Kericho ole gichabin akeloen mayuek ache engeme porwek achobigabimit. Ambayo anafikiria atafanya biashara kinyume ya sheria haitakubalika. Tumefunga pia pharmacies, tumefunga leo capsuit, tumeweza kufunga mbili capsusir, tumeweza kuangalia kukagua na wale ambao hawakuwa na stakabadi tumeweza kusimamisha pia. Tumeshika watu zaidi ya watu 20. Wananchi wametupea nafasi mzuri ya kufanya kazi na pia wamepesa kutupasha mbali ambaye imefanisha sisi kufaulu kwa kazi ambayo tumeweza kufanya kwa hizo siku mbili. Pia ningependa kuhakikisha kwamba tutahakisha tumefanya hiyo operation, tuhakikisha kwamba tumeondoa hii mambo ya hii pobe haramu hapa kwa hii area ya Belgut. Right, we are to let you touch it up, Colin.